Eyo, mnaomuona hapa ni Mzwanda, hosti wa leo katika kipindi hichi. Leo bwana tumekuja katika mji fulani hivi. Sijui tuuhitaji lakini mji uliobarikiwa na vipaji tofauti tofauti. Kibaha. Kibaha ni mji ambao una vipaji na vipaji umeblesiwa sana. Leo bwana kundi unaloliona hapa linaitwa Mtambani Culture Group. Ni kundi ambalo lina vipaji, lipo maeneo ya Kibaha. Tutaongelea mengi sana, mengi kuhusu sanaa. Kwa hiyo nakuomba usibanduke hapo katika TV yako. Nianze upande wangu wa kulia. Habari yako kiongozi? Habari yangu ni nzuri. Kwa majina watu wanakutambua kama nani? Mimi kwa majina na wananitambua kama Jadoni. Lakini jina la wazazi ni Dismas Mushi. Ni mwenyekiti wa kikundi cha Mtambani Culture Group. Mtambani Culture Group ni kundi la sanaa ambalo tuna shoot movie pamoja na ngoma, dansa. Ni kundi ambalo tumetamani sana kusonga mbele kwa kasi kubwa sana ili kuelimisha jamii na pia jamii kuweza kuwa na kazi nzuri ambayo tunaitoa kama Mtambani Culture Group. Unayemwona kushoto kwako hapo ni katibu wangu wa Mtambani Culture Group. Kushoto mwake tena kuna mwalimu wa ngoma. Nisichoke kutambulisha pia kulia kwangu mimi ni mshauri wa kundi hili. Naona kundi hili limekamilika katika idara zote. Je, mmefuata protocol kama zinavyohitajika? Mmejisajili, mnajulikana kisheria? Okay. Kwa kweli sisi hili kundi halina muda mrefu, hili kundi lina miezi mitatu. Lakini tulivyoanzisha hili kundi tayari tumepata usajili kutoka ofisi za serikali za mitaa. Tumepata utambulisho pia kutoka ofisi ya afisa mtendaji wa kata ya Mtambani, na sasa hivi tuko kwenye process ya utambulisho wa mkurugenzi wa halmashauri ya Kibaha. Baada ya hapo then naamini kwamba tutaenda moja kwa moja BASATA kwa ajili ya usajili wa kundi letu litambulike kisheria. Nashukuru sana. Jamani watazamaji, hili kundi limekamilika tena kwa sababu hadi wanafikia hapa vitu vyote walivyoongea baadhi ya robo yao washakamilisha. Ningependa kujua katika sanaa una uzoefu gani katika sanaa? Okay. Katika sanaa si msoevu sana kivile, lakini naamini kwamba kwa sababu mimi nimeanza sanaa muda mrefu lakini bado sijatoka mimi ninaidai sanaa. Ndio maana na kusudi la kuweza kuendelea na kundi hili la Mtambani Culture Group kwa sababu ninaidai sanaa na ninaamini tutafanya mambo mazuri na makubwa kiasi kana kwamba ni lazima sanaa itanilipa. Maana sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Sasa watazamaji wanataka kujua kwamba kuna kazi yoyote ambayo umeachia, project aina yoyote hapa? Yaani kwa sasa hivi iko kazi ambayo iko jikoni. Muda si mrefu lazima tutaenda kuitoa kazi moja nzuri ya ajabu ambayo itawafurahisha Watanzania na watazamaji kwa ujumla. Sasa pia wangependa kujua ndugu watazamaji kwamba je, mmeshafikia hatua ya malipo ama bado? Yaani promotion yenu za kazi zenu ambazo zipo jikoni mmeziandaaje? Kwa kweli sanaa ni ngumu na ni rahisi. Lakini sanaa mara nyingi sana ukiangalia inahitaji sana support. Kwa mfano fedha. Yaani fedha ndio kila kitu kwenye sanaa. Lakini tumejipanga. Yaani unavyoona hili jeshi lililoko nyuma yangu ni wasanii wa Mtambani Culture Group na tumejipanga kweli kweli. Lazima tutatoa kitu kinachoeleweka na kitu kizuri ambacho Watanzania watapenda na watazamaji kwa ujumla watakuwa waondoki kwenye TV zao. Bwana ndugu mtazamaji, huyu alikuwa ni mwenyekiti wa kundi la Mtambani Culture Group. Kushoto kwangu yupo mdada mrembo, mdada mzuri wa kuvutia. Ningependa nimgeukie pia niweze kupata kwake mawili matatu ili tuweze kujifunza kutoka kwake. Mambo vipi dada? Poa. Nzima kabisa. Namshukuru Mungu niko poa. Kwa majina kama nani unaenda? Kwa majina ya kuzaliwa naitwa Salama Ali. Kwa jina la sanaa natumia Angel. Angel.
Nimependa jina lako. Dada Angel, sanaa kwako imekunufaisha nini? Sanaa imenifaisha kitu kimoja au viwili. Nimejuana na watu mbalimbali, nimefika sehemu ambazo sijafika. Kwa hiyo inanifurahisha, yani sanaa kwangu ni kama mwangaza kwangu. Kwa hiyo naipenda sana sanaa, sanaa ni kazi kama kazi nyingine, kwa hiyo ipo katika moyo wangu. Inakudai au bado unaidai? Naidai sana tena sana. Dada yetu anasema sanaa bado inamdai. Inamdai kiasi ya kwamba hata yeye mwenyewe anaongea kwa hisia kabisa. Pia upande wangu wa kushoto yupo, tulitambulishwa ni mwalimu wa ngoma. Bwana, katika kundi hili kuna ngoma, pia kuna dancers, pia na waigizaji. Kwa hiyo kuna mwalimu wa ngoma. Ningependa sasa tujue mawili matatu kutoka kwenye ngoma. Habari yako mwalimu? Safi tu. Kwa majina unaitwa nani? Kwa majina naitwa Hussein Said Kasim Katepa, lakini jina la kisanaa naitwa Kipurumundu. Sawa sawa. Mwalimu, sitaweza kutaja kwa sababu ni majina fulani hivi kutoka kwenye mitishamba hivi. Wewe ndio mwalimu wa ngoma hapa katika kundi la Mtambani Culture Group. Unaweza vipi kwa maintain wanafunzi wako wakitoka kwenye maigizo waje kwenye ngoma? Humu ndani bwana, kama unavyoona hivi hapo nyuma tulipokuwepo tupo wengi wa kutosha, kwa hiyo tumeweka tofauti. Na wengine wapo kwenye ngoma, wengine wapo kwenye kuigiza. Lakini mimi naamini msanii makini ni yule ambaye hachagui sanaa ya kufanya. Wengine kama mimi mwenyewe huwa napenda sana niigize, napenda kucheza, napenda hivi. Ili mradi kwamba nionekane na mimi ni msanii. Kwa hiyo kiufupi tunao wa kucheza ngoma humu, lakini tunao wa dansa kama hivyo ninavyoambiwa. Lakini tuna watu tofauti yani huko kuna fani nyingi tu. Lakini ukiongelea migoma hapa ndo kwake. Nimependa hiyo. Maandalizi, labda mshawahi kufanya ngoma sehemu tofauti hivi? Kwa hiki kikundi changu cha Mtambani hapa kiukweli hatujawahi kutoka nje ya hapa, lakini huwa tunafanya sherehe zetu tu ndogo ndogo kwenye serikali, labda wakihitaji kikundi basi wanakuja na kuchukua, tunakodi, tunafanya kazi hivi, lakini hatujapata support labda ya kuchukuliwa kwenda sehemu nyingine tofauti. Na lengo kubwa sisi sanaa ni kuitangaza. Tuitangaze tufike mbali zaidi ya hapa tulipo. Lakini kikubwa ni support. Lakini kama tutapata supporter, bila imani mambo yatakwenda vizuri. Safi kabisa. Ndugu mtazamaji, huyu alikuwa ni mwalimu wa ngoma katika kikundi cha Mtambani Culture Group ambaye anahusika ni ngoma tu. Ukitaka mambo ya ngoma nini ni yeye, ila pia ni mwanasanaa wa maigizo. Yaani kote anacheza, tunawaitaga multi-purpose yao. Nilitambulishwa kuna mshauri wa kikundi. Pia tungependa kupata ushauri wake katika hii kundi lao katika sanaa yao ya maigizo na ngoma na dancers. Tungependa kumsikiliza nini anasema. Naam, karibu bwana. Asante bwana. Heshima hapo. Kwa majina unaitwa nani? Mimi kwa jina naitwa Asmani Mohamed Juma, lakini kwa jina langu la sanaa naitwa Bunga. Naam. Ni mshauri wa kikundi, pia ni mwanasanaa. Mimi moja hapo ni cheo changu ni mwanamshauri wa kikundi na mwanasanaa. Sanaa yako umeanza kipindi gani? Sema ukweli sanaa mimi nilianza muda mrefu, lakini hapa katikati nikaacha. Tena sanaa nilikuwa naanza mimi sio kama hizi. Tulikuwa tuna maigizo, yalikuwa kuna igizo moja tulikuwa tunasema kwamba koti la baba. Tulikuwa tunaigiza sana, lakini hapa katikati nikawa nimeacha. Ila sasa katika kutembea kwetu hapo Mlandizi tulipofika ndio tukaanza sasa kuweka kikundi cha Mtambani Culture Group, tukaweka pamoja na mimi, tukaweka kikundi chetu kama unavyoona vijana hapo juu. Kikundi hiki kimechanganyika, kuna ngoma, kuna sisi wasanii. Kwa hiyo mtu yote akijisikia kwamba aende kwenye ngoma anacheza, akisema kwamba aje kwenye maigizo anaigiza, basi ndio jinsi tulivyopanga. Kusema kweli kikundi chetu kiko vizuri, kimekamilika vizuri, hatuna wasiwasi, tutaendelea vizuri, haina shida. Mmejipangaje kwa sababu sasa hivi
vijana ni wengi sana wanaofanya sanaa, na sanaa sasa hivi ni mapambano. Yaani sanaa ina mvutano. Kwa hiyo mmejiandaaje kwa mapambano haya? Kila mtu kajiandaa. Kwa hiyo nyinyi mmejiandaaje na mapambano haya? Sema ukweli, mapambano haya sisi tumejiandaa vizuri, ila kwa sababu hii ni usanii, mkuja hapa kucheza vizuri na wataiona movie yetu. Wataipenda sana. Yaani tumeandaa chombo si cha kawaida. Yaani ikitoka sema hii kweli Mtambani Culture Group. Hatuna mbambamba. Ituko fresh kabisa. Kama ulivyosikia kutoka kwa mshauri wa kikundi, anasema kwamba hawana mbambamba, kwamba wamejiandaa japo na changamoto zote zinazotokea, lakini wameweza kujiandaa ili waweze kufanikisha majambo yao katika sanaa. Nami sina la ziada. Mtambani Culture Group ni yetu. Mimi na wewe tunaweza.